Asante sana. Mara ya mwisho nikienda kwa harusi ilikuwa ni harusi ya Kebeti. Si ndio? Na mnajua Beti naye ameolewa na nani? Na mbunge wa Madhira. Wanafanya na bwanake kazi hapo. Yeye ni women rep, bwanake ni mbunge. Si watu wengine wamebarikiwa? Wamebarikiwa. Asante sana. Ladies and gentlemen, hii kazi ya leo haingefanyika kama hatukuwa na marafiki wetu. Na marafiki wetu pia wenye wamesimama na sisi, wakahakikisha kuwa wamewafungulia account, ni watu wetu wa KCB. Pali popote muko, tafadhali simameni, ili watu wetu wa Lang'ata wawaone. Wapi makofi ya team KCB. Team KCB wako na sisi hapa. Asante sana. Na hapa ndani pia tuko na team yetu ya constituency, the constituency office. Tafadhali simameni, watu wawaone. Team ya constituency ambao wanafanya kazi na sisi ofisini. Na tumemaliza tu basari hii wiki, ndio tumemaliza mambo ya basari. Na najua wamama wetu wengi wamepata basari, na kama kuna wale hawakupata kwa sababu ya itilafu ya hapa na pale, kutokea Monday tutakuwa na hiyo help desk hapo ya kuhakikisha kuwa tunaangalia ni nini haikuwa mzuri hata wewe ukakosa basari. Kwa sababu nilisema kila mmoja ukiapply basari hapa, wewe ni mkazi wa Lang'ata, utapata basari yako. Si ndio? Sasa nataka tuchukue nafasi, tusimame sisi wote ili tumkaribishe naibu wa rais wetu Rigiji kwa shangwe na vigelegele. Wapi mikono, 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 mikono za Rigiji. Asante sana. Karibu sana my deputy president. Asante, thank you. Tafadhali tuketi. Mwenyeji wetu, mjumbe wa Lang'ata, kijana wetu ambaye tunamheshimu na kumtambua na kumpenda, Jalash, mheshimiwa Jalango, mama county staspasari, wabunge wote ambaye walifika hapa, wenye kupanga hii maneno mzuri, akina mama mjambo. God is good and all the time. Nisalimieni kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wamama wa Lang'ata hoi. Wamama hai. Na mumeng'ara vizuri. Naona mumejipamba vizuri.